Ninaomba mwenye simu anirekodi atunze. Mimi nikiiona Ludewa naikumbuka Geita ikiwa ni wilaya ya mkoa wa Mwanza. Waziri wa madini akiwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa 4 Kikwete. Kwenda Geita unavuka na mtumbwi kupita Sengerema. Anawaambia wana Geita, hapa kuna dhahabu nyingi. Kuna uwekezaji mkubwa utakuja. Kuna watu waliuza maeneo Geita. Kuna watu waliuza viwanja Geita. Leo Geita ni mkoa, una mgodi mkubwa wa GGM. Kiwanja cha mjini eka moja unaweza kununua shilingi bilioni 1. Ninawaambia watu wa Ludewa, Mungu alipoiumba Tanzania, aliumba eneo linaitwa Ludewa. Aliwapa rasilimali. Chuma ya Ludewa ni miaka 126 tunachimba. Makaa ya mawe ya Ludewa tutachimba zaidi ya miaka 100. Kwenye mpango wa serikali, upo mpango wa serikali wa kujenga reli ya kutoka Ludewa kwenda Ruvuma, bandari ya Mbamba Bay, Mtwara. Upo mpango wa serikali kwamba serikali inaangalia uwezekano wa kujenga reli ya kutoka Ludewa kwenda Makambako, Yongeni, Tazara. Mipango yote miwili ipo. Reli ya kwenda Mtwara na reli ya kwenda Makambako. Barabara mnayoiona wale watu wa siku nyingi mnajua, hatukuwahi kuwa na barabara ya zege. Mimi niliongoza Mwenge mwaka 2006, nilikuja hapa mkuu wa wilaya akiwa Mtambalike. Tuliondoka Njombe saa 6 usiku ili tulete Mwenge Ludewa saa 2 asubuhi. Leo mna kilomita 50 za barabara ya zege, barabara ambayo ni ya gari kuliko barabara zote za Tanzania. Najua mnakwazika mnapoona barabara ya Ludewa haimaliziki. Ludewa oye! Ludewa oye! Ludewa oye! Ninyi ni mashuhuda, mmemsikia mbunge bungeni ameongea sio mara moja, sio mara 10. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameahidi kuja Ludewa. Atapita kwenye barabara yenu aione. Lakini Ludewa oye! Naomba msikie maneno yangu. Ile barabara kama leo mmepita kwenda Njombe, kushoto na kulia mnaona Wachina wameanza kuwekeza viwanda. Wewe barabara itakapomalizika unafikiria kufanya nini? Hilo ndilo swali kubwa. Barabara itakapomalizika unafikiria kufanya nini? Mnanielewa vizuri? Niwaombe watu wa Ludewa, nimsikia ndugu yangu hapa anasema kufanya biashara, niwaombe. Ludewa yenye neema inakuja. Ludewa yenye neema inakuja. Huenda sio leo, lakini madini chuma ya Ludewa itachimbwa. Makaa ya mawe ya Ludewa yatachimbwa. Barabara ya Ludewa itamalizika. Reli ya Ludewa itakuja kujengwa. Naona hapa watoto wadogo, naona vijana, naona kina mama. Kuna siku mtayakumbuka haya maneno. Pimeni maeneo. Tunzeni maeneo yenu. Hawa vijana wangu wanaoimba hapa huko mbele ya safari utakuwa mkubwa Ludewa. Hawa watakuwa ni watu ambao wanaenda kufanya shughuli za kitalii kama vikundi vya burudani vinavyofanya Arusha na Moshi. Nawaambia Ludewa nayo iona. Niwaombe kila mmoja asomeshe mtoto. Serikali mwaletea hapa VETA ya Shauri Moyo, pata ujuzi. Somesheni watoto. Nimewaambia watu wa Mbingu, Lupingu, waambieni watoto wa Ludewa warudi nyumbani. Kama kuna mtu mjinga anawadanganya kwamba Ludewa kuna uchawi, waambie mbona watu wamejenga nyumba za mabati hapa Ludewa, nani kawaua? Hapa Ludewa hamna magorofa. Waliojenga wamekufa. Hapa Ludewa hakuna maduka. Wenye nayo wamekufa. Hapa Ludewa hakuna magari. Wenye nayo wamekufa. Hapa Ludewa hakuna maprofesa. Wamekufa. Waambieni watoto wa Ludewa watoke kwenye tongotongo za usingizi wa kijinga, warudi nyumbani kwao wawekeze. Wasisingizie uchawi.
Haiwezekani Mchina anasafiri masaa 18 kuja Ludewa, anapanda ndege masaa 18 Tanzania, masaa 2 Mbeya 20, masaa 4 kutoka Mbeya kuja Ludewa 24, anakuja kuangalia fursa. Mtu ambaye amezaliwa Ludewa akafaulu kutoka hapa kwenda form 1 Iliboru, akamaliza form 6 akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, akapata kazi, akajenga gorofa kake Dar es Salaam, akanunua na kagari kake na vitoto akapeleka shule ya Kiingereza, akadanganya watu kwamba nikirudi nyumbani wataniua. Mwambie huo pumbavu aache.